Katika hii video tutaenda kujifunza HTML structure, na ningependa sasa uende katika Visual Studio Code yako, halafu utabonyeza ile icon ambayo inatupatia new file, halafu utaandika structure.html, na baada ya hapo tutapata empty page namna hii. Halafu HTML inatengenezwa kwa kutumia elements kama vile ambavyo tumejifunza katika video zilizopita, na zinatengenezwa kwa kuwa na parent pamoja na children, kwa maana ya kwamba tunakuwa na element mama, halafu ndani yake kunakuwa na element ndogo ndogo ambao tuseme sasa kama ni watoto wa ile element mama. Na element ya kwanza kabisa ambayo ndio inabeba element zote inaitwa HTML, na inaandikwa hivi HTML. Halafu unafungua namna hii, halafu unafunga. Na ndani ya HTML hapa kuna element ambayo inaitwa head. Hii element ukiandika sasa katika Visual Studio Code, mbali na kusema uandike hii alama ya kufungua alafu uandike head alafu ifunge yenyewe, una uwezo pia wa kuandika tu head, alafu ukipiga enter yenyewe itajua kwamba huyu mtu anataka kuandika head element, kwa hiyo itafunga na kufungua yenyewe automatically. Na pia vile vile katika body nitaandika tu body, halafu ukiona kuna suggestion imekuja hapa, kwa nikipiga enter yenyewe automatically itafunga na kufungua hiyo element ya body. Sasa hizi element mbili humu ndani ni element za lazima kuwa nazo katika HTML page, na head element inatumika sana sana kuspecify information, taarifa kuhusiana na hii page husika. Mfano wa taarifa ni title ya hii page. Kwa mfano kwa sasa hivi tukienda katika page, katika folder letu, tuka double click structure.html, hatuna kitu tulichokiandika kwenye body, ndio maana hatuoni chochote. Lakini notice hapa juu pameandikwa structure.html. Hili ni file, hii ni file names ndio. Lakini tukirudi katika Visual Studio Code, halafu ndani humu tukaandika title, na notice naandika tu neno title, nikipiga enter yenyewe itafunga na kufungua. Hii Visual Studio Code ni inaturahisishia sana sisi kama developers kuokoa muda, kwa sababu tunaandika maneno machache yenyewe inamalizia. Na baada ya hapa sasa tunaweza tukasema HTML structure. Tukiandika HTML structure tuka save, tukirudi katika ku refresh hapa tutakuta imebadilika. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo tunaitumia kuandika information kuhusiana na hii website yetu. Na mbali tuna information, tunaweza pia tukaweka styles, tukalinki style, tukaandika kodi zinazoweza kuleta icon ya hii website kama tutahitaji kuweka icon, na mambo mengine mengi ambayo tutaendelea kujifunza pia katika tutorials zijazo. Tukisogea mbele kidogo sasa, tukipiga hatua kwenda katika body hapa, hii ndio sehemu ambayo sasa tunaweka kodi ambazo zitaonekana mbele za mtumiaji wa website yetu. Na kama nikirudi katika page hapa, nikikopi hizi nikasema nizipaste hapa kwenye body na nikasave, nikirudi katika browser na kurefresh utakuta zinaonekana. Unaweza kujiuliza kwa nini ziliweza pia kuonekana hapa na hapa pia zinaonekana. Ni sahihi kabisa, unaweza ukaandika hivi, lakini hautakiwi kuiandika hii kwa sababu hii haina structure. Kutokana na kwamba hizi kodi za HTML head pamoja na body ni kodi ambazo ni za lazima sana, kwa sababu unatakiwa uwe nazo ili uweze kuwa unaandika kodi ki-professional zaidi. Ipo shortcut ambayo unaweza kaitumia, hiyo yenyewe ukiandika hiyo itakusaidia kuziandika zote hizo, na huna haja ya kuanza kupoteza muda kuandika moja moja. Na shortcut hiyo ni utaandika HTML halafu :5. Ukiandika hivi HTML :5, ukipiga enter yenyewe itakuandikia hizi kodi zote hizi, na hiyo ni shortcut ambayo itakuokolea muda kwa sababu utaandika herufi chache tu, yenyewe itamalizia kodi zingine. Na basi unaweza kaendelea kwenye title ukaandika HTML page, halafu hapa tukapaste zile kodi zetu na tukasave, na baada ya hapo tukirefresh tutakuwa na matokeo yale yale. Kama ume notice mpaka sasa, kila muda napofanya changes katika text editor natakiwa nikirudi katika browser ni refresh ili iweze kuonyesha badiliko. Nisipo refresh hapa haitanionyesha kile nilichokiupdate katika
text editor. Sasa kwa sababu kila mara napofanya mabadiliko natakiwa kuja kurefresh, hichi kitu kinaweza kikawa kinakera wakati mwingine. Kwa hivyo katika video ijayo tutajifunza jinsi ya kuinstall plugin ya Visual Studio Code ambayo hiyo yenyewe itakuwa na uwezo wa kurefresh browser pale tu ambapo mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo sisi tukija huku kwenye browser tutakuta tayari imesha refresh. Hatutakuwa na haja sisi ya kurefresh manually. Tukutane katika video ijayo. Karibu.